السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. Watukufu Islam, naendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an, na leo hii tunaendelea katika surat al-Baqara, tukiwa tumefikia aya ya 18, aya ambayo Mwenyezi Mungu anawatambulisha wale waliozama katika batili, wakiwemo wanafiki na makufar, ya kwamba tayari kwa sababu wamezama huko ni viziwi, hawaisikii haki, ni mabubu, haki hawaisemi, vile vile ni vipofu, hawaioni haki. Mwenyezi Mungu akasema hawa hawarejei, hawawezi kurejea kwa sababu kwa walipofikia hawarejei. Lakini aya ya 19 Allah anaendelea kupiga mifano kwa watu kama hao, mifano ya kufikirisha, mifano yenye maana kubwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Allah anasema au kasayibin minas samai, au ni kama mvua itokayo mawinguni. Anawapigia mfano wanafiki akisema au kasayibin minas samai, au ni kama mfano wa mvua inayotoka mawinguni, fihi dhulumatun, yenye kiza ndani yake, wa ra'dun, na radi, wa barqun, na umeme, yani na umweso. Napiga umeme, umweso na waka. Yaj'aluna asabi'ahum, wakawa wanatia vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao, minasawa'iqi, kwa sababu ya mingurumo. Unajua mtu anapiga radi na umweso na mwesa, kuna mtu anafunga macho, anaweka vidole masikioni, eti kwamba kuzuia ile radi isimwingie. Mwenyezi Mungu anapiga mfano huu kwa maana gani? Anasema yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka vidole vyao katika masikio yao, minasawa'iqi, kwa sababu ya ile mingurumo, hadhara almaut, kwa kuogopa kufa, kwa kuogopa mauti. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, muhitun bil kafirin, ni mwenye kuwazunguka makafiri. Maana yake ni kwamba wanajidanganya, kama vile mtu ambaye atakuwa yupo kwenye mvua kali, lakini mweso, umeme unapiga, radi zinapiga, na mvua ni kubwa, ndani yake kuna kiza mvua hiyo. Halafu mtu huyu ajidanganye kwamba akiweka vidole masikioni atasalimika na vitisho vile na radi zile. Hawezi kusalimika. Ndio mfano wa mnafiki pale ambapo huona yuko salama lakini hayuko salama. Mwenyezi Mungu ndo anapiga mfano huo, naye akamalizia kwamba wallahu muhitun bil kafirin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwazunguka makafiri, yani hawawezi kupenya, kukimbia kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya 20 Allah anasema yakadul barqu, unakaribia umeme. Yakadul barqu, unakaribia umeme, ule umweso wenye kutokana na ngurumo zile na mvua ile. Yakadul barqu, unakaribia umeme, yakhtafu absarahum, kunyakua macho yao. Unajua unapokuwa mkali umeme, umweso, unaweza ukasema hii hatari,
ukashtuka na ukaona kama macho vile yanapata madhara na yaweza kuleta madhara makubwa. Sasa kwa ule ukubwa wake, Allah anasema yakadu albarqu, unakaribia umeme, yakhtafu absarahum, kunyakua macho yao. Kullama adaa lahum, kila ukiwaangazia wao, mashau fihi, huenda ndani yake. Kullama adaa lahum, kila unapowaangazia wao, mashau fihi, huenda. Angalia kwenye kiza, unapomwesa ule, unapowaka ule umeme wa kwenye mvua basi mtu anaweza kuona mara moja tu, lakini mwangaza ule ukatoweka. Sasa huyu mnafiki amefananishwa kwamba ukiwaka ule, ukimwesa yeye, mashaufi, huenda ndani yake, husogea, ndio hupata tamaa kidogo Lakini wa idha adhlama alaihim, na pindi unapowafanyia kiza, unapowatilia kiza. Wa idha adhlama alaihim, na pindi unapoachia kiza, maana ukiondoka ule huachia kiza. Wa idha adhlama alaihim, na pindi unapoachia kiza juu yao, qamu, husimama. Maana ulikuja mara moja tu ule, wakafanya kwenda kutikisika, kusogea, lakini ukatoweka. Hawawezi tena kuona, wapo kwenye mvua kali, wapo kwenye kiza kikubwa. Tazama huo mfano Mwenyezi Mungu anaopiga. Walau shaa Allahu, lau angetaka Mwenyezi Mungu, walau shaa Allahu, lau angetaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la dhahaba bisam'ihim, angeliondoa kusikia kwao, yale masikio yao, ule usikivu wao la dhahaba bisam'ihim, angeliondoa usikivu wao, yani angeondoa uwezo wao wa kusikia. Wa absarihim, na angeondoa nini? Wa absarihim, na uwezo wao wa kuona. Mungu ana uwezo huo, wasijione leo wanaona, wasijione wanatumia neema za Mwenyezi Mungu hizo. Mwenyezi Mungu anaweza kuziondosha muda wote. Inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni muweza. Inna Allaha, kama Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni muweza. Ya ayuhan nas, aya 21, Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, u'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, mola ambaye, khalaqakum, amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Hilo ndio lengo la kuumbwa kwetu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, u'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, mola ambaye, khalaqakum, amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na hili ndio lengo la kuumbwa, la kuletwa duniani, ni kuishi katika ibada. Naam, tumalizie aya 22 kwa leo. Allah anasema alladhi, mola ambaye, ja'ala lakumul arda, amekuwekeni ardhi, amekufanyeni ardhi, firasha, kuwa ni kama tandiko. Alladhi, mola ambaye, ja'ala lakumul arda, amekufanyeni ardhi, firasha, kuwa ni kama tandiko. Wasamaa, na akazifanya mbingu, binaa, kuwa ni kama paa, kama dari. Waanzala minas samai, na akateremsha kutoka mawinguni, maji, hiyo mvua. Waanzala minas samai, na akateremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi, akatoa kwa hayo maji, minath thamarati, miongoni mwa matunda mbalimbali, rizqan lakum, iwe ni chakula kwa ajili yenu. Fa akhraja bihi, akatoa kwa hayo maji, minath thamarati, miongoni mwa matunda mbalimbali, rizqan lakum, iwe ni chakula kwa ajili yenu. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika, mkafanya wengine kuwapa hadhi kama ya Mungu, hali ya kuwa Mungu ni mmoja aliyewafanyia haya makubwa. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika. Wa antum ta'lamuna, na hali ya kuwa nyinyi mnajua fika, mnajua wazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu, aliyesababisha yote, aliyefanya yote, akaumba yote, na akaturuzuku sisi kwa hayo. Lakini mwisho wa siku mwanadamu huyu huwapa wengine nafasi ya Mungu, wakamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ikhlasi katika kumwabudu yeye na kutupa uwezo wa kumwabudu. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.